kazi mzuri ambao unafanya. Mungu aendelee kukubariki. Hata hiyo kiti ingine unatafuta, Mungu aendelee kukusaidia, akufungulia mipaka ili uweze kuipata. Naendelea kufanya kazi yangu, kazi ya watoto kusoma, mimi naendelea. Naendelea kupatia mashule zetu tanks. Naendelea kukuja huko mashinani kufanya kazi ya mama. Kwa hivyo mimi siko hapa kuchukua kiti ya mtu. Na wale wamekuja leo hii wakisema mimi nimekuja kusema ati naenda wapi ama naenda wapi, mimi niko hapa kufanya kazi yangu kama mama county Nyandarua. Na hata kesho na kesho kutwa nitakuwa tu mashinani nikifanya kazi yangu, na diposa nishikilie serikali kuu ikiongozwa na His Excellency William Samoei Ruto. Kila pahali tuunge mkono project za His Excellency, kwa sababu hata hii kazi ya kujenga nyumba hapa kwetu Nyandarua, watoto wa Nyandarua ndio watakuwa wengi ambao wataandikwa kujenga hizo nyumba. Kwa hivyo tushikilie, tusianze kuulizana ni kina nani wataingia hizo nyumba. Tuulizane ni watoto wangapi wataandikwa kujenga hizi nyumba.